kodi wanayolipa inakwenda kuimarisha uchumi wa nchi yetu, lakini ndio inayokwenda kujenga miundombinu mbalimbali ndani ya nchi yetu: barabara, madarasa, vituo vya afya, hospitali na vitu vingine vingi vinavyotoa huduma kwa wananchi wa Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania ambao wana uwezo wa kufungua biashara zao, wafungue biashara ili waweze kusaidiana na serikali kwenye kupata mapato ya kuendesha nchi hii. Tumeona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita, muda mfupi alioingia madarakani ameweza kufanya vitu vikubwa sana. Hivi sasa tunavyozungumza, kila mahali kwenye nchi hii kunajengwa kwa kutumia mapato mbalimbali na vyanzo mbalimbali ambavyo ameweza kuvipata, lakini kati yake ikiwa ni mapato yetu ya ndani. Kwa mfano, mkoa wa Lindi, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani tayari tumeshapokea zaidi ya bilioni 35 kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo ndani ya mkoa. Hizi ni kodi zetu. Pamoja na kwamba tuna wadau wanaosaidia serikali, lakini kodi yetu ipo, inafanya mambo mengi. Watoto wetu wanakwenda kusoma vizuri, lakini Wanatanzania wanakwenda kutibiwa na kupata huduma ya tiba vizuri. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, yeyote anayefanya shughuli ya kiuchumi tulipe kodi, na Watanzania tunaokwenda kununua bidhaa tudai risiti, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Lengo hasa la kuwepo hapa ni kuongea na wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na community ya wafanyabiashara pamoja na uongozi wa mkoa. Asubuhi hii tumepata fursa ya kuongea na mkuu wa mkoa, ambapo ametoa wito kwa watu mbalimbali kutumia fursa zilizoko mkoa wa Lindi ili kuendesha shughuli zao za kiuchumi ambazo zitawapatia mapato na kuongeza kuongezea maisha yao kuwa bora zaidi katika maisha ya kila siku. Na sisi tunatoa wito kwa wananchi mbalimbali walioko katika mkoa wa Lindi na hata walioko nje ya mkoa wa Lindi kutumia fursa zote zilizoko mkoani Lindi na sehemu nyingine nchini Tanzania kufanya shughuli za kiuchumi ili kuinua maisha yao. Na kwa kufanya hivyo, maisha ya mtu mmoja mmoja na shughuli za mtu mmoja mmoja, ule ustawi wake utastawisha taifa pia. Kwa kufanya hivyo pia, tunawaomba wahakikishe kwamba wadau wote wa maendeleo na shughuli zao wanazozifanya wanaingia katika shughuli zao. Na moja ya wadau katika shughuli za kiuchumi na za kibiashara ni serikali, na serikali inaingia kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambayo inakusanya mapato ya serikali ili serikali iweze kutoa huduma mbalimbali na kutengeneza miundo mbinu ambayo itawezesha biashara na shughuli za kiuchumi kuweza kufanyika. Kwa hiyo tunasisitiza uhusiano mzuri kati ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na jamii ya walipa kodi Lindi na nchini kote uweze kuimarishwa. Hapa tulipo tutaongea na wafanyakazi ili kuimarisha uhusiano huo, lakini pia tutaongea na jumuiya ya wafanyabiashara ili kuhakikisha kwamba wanaongeza uchumi na pia kuwafahamisha namna gani ambavyo operations za TRA zinafanyika na zinavyo na huduma ambazo tunaweza kuwasaidia. TRA pamoja tunajenga taifa letu.